Tunafurahia kuwa hapa maeneo ya Iyego Primary School. Na bila shaka leo watu wengi watapokea chakula, leo kutakuwa na furaha katika nyumba nyingi. Vile vile pia tunafurahia kwa sababu kuna tangi, kumekuwa na shida ya maji hapa. Kutakuwa na kidogo tutakuwa tumetatua. Kama kawaida yote ni kwa hisani ya Tatua3. Tunashukuru sana Tatua3. I am proud to be associated with Tatua3. Nafurahia sana na tuendelee hivyo hivyo, na Mungu atazidi kutuinua.